kuhara kwa kuku ni hasara kubwa sana, kwa sababu kuku anaehara hatakuwa na uwezo mkubwa sana wa kupoteza uzito kwa kiasi kubwa sana. Kuku atakuwa mwepesi kwa muda mfupi sana, lakini kuku huyu hataweza kutaga. Utagaji utapungua au hataweza kutaga kabisa. Na kwa muda mfupi sana kuku huyu atashambuliwa na magonjwa mengi, kwa sababu vitamini nyingi na madini mbalimbali yatakuwa yanapotea kupitia kule kwenye maji yanapokuwa anahara au anaharisha. Sasa leo tutaangalia namna gani utakavyoweza kutibia kuku wako hapo hapo nyumbani kwako kwa njia rahisi kabisa. Utachukua sukari, utachukua chumvi na unga wa baking soda au ile bicarbonate. Ile ni unga tu wa kawaida ambao tunatumia kwenye kupikia mandazi, keki na vitu vingine ambavyo kama bites. Sasa tutaenda kuangalia namna gani kuweza kutumia vitu hivi na mchanganyiko huu katika dozi kiasi gani. Sasa uwe makini sana katika somo la leo. Hapa unahitaji kidogo utaalamu zaidi ili uweze kuelewa vipimo vya kuweza kuchanganya kwa ajili ya kumsaidia kuku ambaye anahara au kuharisha, ambapo umejitahidi kutumia dawa mbalimbali umeshindwa. Leo tutaenda kuona. Kuwa wa kwanza usipitwe na chochote kutoka Agarus TV, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea kama hivi. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante kwa kujiunga na. Basi unakuwa na hivyo vitu vitatu ambao ni sukari ya kawaida, huo na huo unga wa bicarbonate ambao ni baking soda, lakini unatakiwa uwe na chumvi hapo. Ukiweza kupata ile chumvi ya baharini, chumvi fani nzuri sana ambayo itakusaidia sana hapa, na kiasi kidogo tu unatakiwa uwe nacho, kwa sababu hata vipimo vyake tutakavyokwenda hapa ni vipimo vidogo sana, lakini vile unatakiwa uwe na kijiko. Hapa sasa kuna njia mbili, unaweza kuwa na vijiko vile vidogo kabisa vya chai, afu unaweza ukawa na kile kijiko cha chakula, kwa sababu kile kijiko kimoja cha chai unaweza kile kidogo kile unaweza kama hautakuwa nacho basi utatumia kile chakula, lakini utatumia nusu kipimo ambacho tutaenda kukieleza hapa. Kwa hiyo utachukua sukari, utapima vijiko 8 vya sukari kwa kutumia kile kijiko kidogo cha chai. Kama kile kijiko kidogo hauna, basi utapima vijiko 4 vya chakula furu, yani kikiwa kimejaa kile kijiko cha chakula. Alafu utaenda utachukua nusu kijiko, kama unacho kijiko cha chai utachukua nusu kijiko cha chai, utachanganya na hizo 8 za chakula kwa kutumia kile kijiko kidogo, au 4 za sukari kwa kutumia kile kijiko kikubwa. Na pia utachukua sasa ile unga ule wa baking soda au bicarbonate, utachukua nusu kijiko cha chai. Alafu utachanganya na huo mchanganyiko wote huo kwenye maji ya lita 3. Yani hapa utachukua maji ya lita 3, basi utaweza kuchanganya mchanganyiko wote. Utakisha utaukoroga vizuri mpaka uyayuke wote kabisa vizuri kabisa. Alafu utawapa kuku wako na watakuwa wanakunywa kama maji tu ya kawaida. Utawekea watakuwa wanakunywa. Sasa hii itawasaidia wao katika kuirudisha yani yale madini yaliyopotea kupitia kwenye kuhara, lakini vile vile watapata nguvu kwa kiasi kikubwa sana kuku hawa ambao wameweza kuharisha kwa muda mrefu, na vile vile kwa muda mfupi sana kuku hawa watafunga kabisa zoezi hilo la kuhara. Kwa hiyo ukiweza kuwapa maji haya wakanywa siku nzima, ndugu yetu kuku hawa changamoto ya kuhara wataweza kusaidiwa kiasi kikubwa sana. Naam, kama una swali lolote lile kuhusiana na somo hili au chochote ulichokisikia kwenye video hii na unahitaji ufafanuzi zaidi, unaweza ukatuandikia hapo kwenye comment yako. Tuandikia hapo swali lako lolote au maoni yako yote ile kuhusiana na somo hili au masomo yote yaliyotangulia kwenye channel hii. Na pia kama unahitaji somo lolote lile ambalo wewe unahisi tumelisema hapo kwamba lipo video yake na unahitaji hiyo video, sisi tunakutumia na utaweza kuifuatilia video ukajifunza. Tukutakia kila laheri katika shughuli zako hizi za ufugaji, lakini usisahau vile vile channel hii inajihusisha na mambo ya kilimo pamoja na ufugaji. Kwa hiyo tupo kwenye maeneo yote hayo. Kwa maswali yote na comment. Asante sana.